Oh, asante Bwana kwa wema wako. Kwa maana bila wewe hata sijui ningeitwa nani. Kama siyo wewe Bwana, ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe Bwana, ningeitwa nani? Kama siyo wewe Bwana, ningeitwa nani? Jehova, umetamalaki, tamalaki Baba, tamalaki, umetamalaki, tamalaki Bwana, umetamalaki, umetamalaki, tamalaki Baba, umetamalaki, umetamalaki, tamalaki Bwana. Nilipofukuzwa kazi, Yesu wangu ulinishika mkono. Nilipoteleza pia, Yesu wangu kanisimamisha. Nilipoitwa pia ni mulevi, Yesu wangu. Nilipoitwa ni jambazi sugu, Yesu wangu ulinipigania. Nilipoitwa muzinzi, Yesu wangu ukanipigania. Sio kama Bwana ninafanya mema mbele zako. Sio kama Bwana nafanya yaro mema mbele zako. Kumbe ni upendo wako Bwana. Sasa nimeuona. Kumbe ni upendo wako kwangu Baba. Kumbe unanizunguka Jehova. Walitamani nife. Walitamani nife. Yesu wangu walitamani nife. Walitamani nife. Yesu wangu wanatamani nife. Yesu wangu wanatamani nife. Wanatamani nife. Wanatamani zikwe. Yesu wangu wanatamani zikwe. Wanafurahi ninapopatwa na tatizo. Yesu wangu upo. Wanafurahi ninapokuwa na tatizo. Hawajui Jehova upo. Kumbe wewe Yesu wangu. Kumbe wewe Yesu unanipenda, hey. Kumbe wewe Jehova. Kumbe wewe Jehova. Jehova, umetamalaki, tamalaki Baba, tamalaki, umetamalaki, tamalaki Bwana, umetamalaki, umetamalaki, tamalaki Baba, umetamalaki, umetamalaki, tamalaki Bwana. Ngoja nikupe shuhuda ya mtu mmoja, ewe mpendwa. Kwa jina anaitwa Kelukelu. Kelukelu ni baba wa familia watoto watano na mke mmoja. Kelukelu alikuwa anapenda kunyanyasa familia yake. Kelukelu alikuwa anapenda kumpiga mkewe. Lakini mkewe amekaa katika utakatifu na roho wa Bwana. Sikia. Kelukelu alipopewa neno la Mungu aliwatukana wachungaji na kuwapiga na kuwadhalilisha mno. Sikia. Siku zilivyozidi kwenda, Kelukelu alikuwa amepata pesa. Oh. Sikia. Kumbe ni kawaida yake Kelukelu. Akipata pesa ni kawaida yake kwenda kula bata kuku pamoja na vifaranga vyake. Sikia. Akatoka pale akaenda kula bata la chazi. Sikia. Alipofika la chazi, akakuta wanawake wazuri wa kila aina. Halo. Kelukelu alikula nao bata wale wanawake. Amesahau nyumbani hajaacha kitu kwa mkewe. Sikia. Walikula bata na wale wanawake. Muda ulipofika, Kelukelu na wale mabinti sita wakaondoka kwenda kutafuta nyumba ya wageni. Walipofika katika nyumba ya wageni, walichukua room moja. Sikia. Kumbe wale mabinti walikuwa wanataka kumwibia Kelukelu. Kelukelu baada ya kwenda kukoga, alipotoka pale chumbani akukuta binti hata mmoja. Akiangalia briefcase yake ya pesa na vitu vyake vya thamani, yote walishakwisha ondoka navyo wale mabinti. Sikia.
kwenda pale kwenye nyumba ya wageni. Kelukelu akaamua kuondoka katika nyumba ya wageni kwenda kwa mkewe. Alipofika kwa mkewe, mkewe alipomuona akamshangaa, akamuuliza, mume wangu una nini? Kelukelu alilia sana na kudondoka miguuni kwa mkewe na kumwambia, mke wangu naomba nisamehe. Toka siku ile Kelukelu ana nidhamu ndani ya familia yake na anajali familia yake. Hivyo basi, ewe pendwa, nataka nikutie moyo katika mazito ulionayo. Amini Mungu bado yuko na wewe. Amen. Umetamalaki Baba, umetamalaki Bwana, umetamalaki Baba, umetamalaki Bwana.